إنما الأعمال بالنيات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن ولا، أما بعد. دوكوزان وقت كيماني tukiwa tunaendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'ani. Alhamdulillah, darasa ambazo kwa zimepita tumepata faida kubwa, faida mbalimbali ambazo zinazofungamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na Waislamu kuweza kudarisishana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sunna ya vipenzi viwili vya Allah tabaraka wa taala, Jibril alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jibril ambaye ni amini alwahi alikuwa anateremka ndani ya mwezi wa Ramadhani kumdarasisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Qur'an, akimfanyia murajaa Qur'an. Lakini jambo hili lilikuwa linadumu kila mwezi wa Ramadhani kwa Mtume kumfanyia murajaa Mtume Muhammad sallam Qur'an. Mwaka ambao Mtume alikufa, Jibril aliteremka mara mbili. Kwa hiyo Ramadhani ina shaani yake ya Waislamu kukipenda kitabu cha Allah, kukisoma, kupata fadhila mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, kwa kutabikisha sunna hii, ndugu zangu, tupo katika nyumba ya Allah. Na Waislamu kuketi katika msikiti kusikiliza Qur'ani, aya hii imeteremka hii. Kwa nini aya hii iliteremka? Sababu yake, imeteremkia wapi? Nini hukumu yake? Ndugu zangu, hatuondoki patupu. Kwanza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim. Wa majtama'a qaumun fi baiti min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahum bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wala hawakusanyika watu katika majumba, miongoni mwa majumba ya Allah ambayo ni misikiti, lengo la kukutana kwao yatuluna kitabu Allah, wanasoma Qur'ani, kitabu cha Allah. Wa yatadarasunahum bainahum, vile vile wanafundishana ahkamu mbalimbali zinazofungamana na dini yao. Wakifikia hatua hiyo, ila nazalat alayhim sakina, Allah tabaraka wa taala ateremsha utulivu kwa wao unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Waghashiyatuhum rahma, wanafunikwa na rehma ya Allah. Malaika utaja utaji wao upeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa, hata kama ukustafidi upande wa darasa, bali upo katika rehma ya Allah tabaraka wa ta'ala. Si jambo ambalo lilikuwa dogo. Ndugu zangu katika imani, kwa haya masiku tumeona tukumbushane sura miongoni mwa sura ndani ya Qur'ani, ambayo sura hii ndugu zangu katika imani inafungamana sana na maisha yetu ya kila siku, maisha ambayo tunaoishi mimi na wewe, maisha ambayo yana muamalati, muamala, mahusiano baina ya mtu na mtu, baina ya mtu na Mola wake. Sura hii ni fupi sana, lakini ilikuwa inahitaji angalau kwa uchache sana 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 mwezi mzima wa Ramadhani, lakini kwa sababu wakati ni mfinyu, kwa msaada wake Allah tutapita katika baadhi ya ahkamu yanayofungamana na sura hii insha Allah. Sura hii ndugu zangu katika imani ni suratul Talaq,
iko juzuu ya 27 surati at-talaq au surati an-nisaa as-sughra, au wanazuoni wameita kwamba sura hii ni sura suratu an-nisaa iliyokuwa ndogo, kwa sababu ina ahkamu zinofungamana na mahusiano ya mtu kuoa, kuacha na kadhalika. Sura hii, ndugu zangu katika imani, ina mambo mengi ambayo pengine mengine yanaweza kashtua nyoyo zetu, kwa maana kuna baadhi ya watu wanaweza kudhani wamo katika maisha ya ndoa, kumbe siku nyingi hawapo ndani ya ndoa. Kuna watu wanaweza kudhani wameoa, wamezaa, wamejaliwa, wamepata watoto, lakini bahati mbaya kumbe watoto wale wana baba, na hawa watoto ni damu yako, lakini kisheria la yalhaqu bi abihi, hawafungamani, hawakutanishwi na baba, hawa wanakutanishwa na mama. Lakini watu ndoa imefungwa msikitini, watu wamekula pilao, watu wameshangilia, watu wamesafiri, wamekwenda sehemu mbalimbali, kisha baada ya miaka mitano mtu ambaye anasikiliza hapa, bana, huyu sio mkeo. Ndio maisha yaliyokuwepo. Kwa hiyo tutakutana na mambo ambayo ni mengi yanafungamana na haya ambayo mnayo yaelezea. Sura hii, ndugu zangu katika imani, ajma'a al-ulama al-mufassirin, wamekubaliana wanazuoni wote wa tafsiri, hadhihi sura madaniya, hii sura ni sura ambayo imeitwa ni sura madani, yani sura iliyoteremka Madina, mwanzo aya yake mpaka mwisho aya yake. Ina aya 12 aya, ina aya 12 aya 12, lakini watu wamekubaliana kwamba sura hii imeteremka yote Madina na aya zake zote zimeteremkia Madina. Na ni vizuri Waislamu wakafahamu hunaka dhawabit, yani kuna sifa ambayo ikiwepo unajua aya hii aya makia au aya madania, au sura hii suratul madania au suratul makia, kwamba sura hii ni sura ambayo imeteremka Makka jumla yake, na kuna sura hii imeteremka Madina kwa ujumla wake, na kuna aya imeteremkia Makka au aya imeteremkia Madina. Ndio maana tunazungumzia tumo ndani ya tafsiri ya Qur'an. Maana tafsiri ya Qur'an lazima watu wazungumzie mambo haya, sababu ndio yanayofungamana na hukumu zinazotokamana na aya au sura hizi, na dhawabit ya kujua kwamba sura hii imeteremkia Madina, sura hii imeteremkia Makka. Wanasema kila sura ambayo iliyoteremka kwa mtume Muhammad au aya imeteremka kwa mtume Muhammad kabla ya hijra, kabla tukio la mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina, kile kilichoteremka, basi sura ile au aya ile inaitwa makia. Na kila sura au aya iliyoteremka baada ya tukio la kuhama kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina mwaka alohama mtume kutoka Makka kwenda Madina mwaka wa 13 baada ya utume, zitaitwa kwamba aya ile au sura ile madania. Haya, uzuri wake ni nini? Ni kwamba inapokuja kutokea masala ya sheria, watu wanakuja kuulizana ipi nasi na ipi mansuh, ipi litangulia, ipi lifuta hukumu ile, ipi ilikuwa hivi. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo yanofungamana na dodosi zinazohusiana na hii sura ambayo ni sura at-Talaqa. Ndugu zangu katika imani, sura hii ina aya 12 na sura hii vile vile ina adadi kalimati
yani ya ayyuhalladhina amanu au ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisa, zile kalimati jumla zake ziko 279, lakini hurufu alhijaiya kuanzia alif mpaka ye ziko 1170. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni walokuwa wengi katika masalafi ridwanullah alayhim walipendekeza sana Waislamu wafuasi na wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakithirishe sana, wajibidiishe kuhifadhi sura hii, yani walizungumzia kwamba sura hii kwa ujumbe ambao zilikuwa zimebeba ni vizuri sana kwa Waislamu kuhifadhi sura hii ambayo ina aya 12. Muislamu akikaa nusu saa, masaa mawili, sura ipo kichwani, akairaja, akaisoma, akaisoma, akaisoma aya 12, jali hata kwa wiki moja nzima, lakini ukawa nayo kichwani, wanasema ni jambo lilokuwa zuri sana. Kwa nini? Kwa sababu sura hii inahusiana na maisha yetu, kwa sababu tahtawi ala 10 mafatihi lilfaraj wal ata wa almuslim an yuhafadha ala tilawatiha, yani imempa muislamu faraja ya maisha yake, tutakuja kuona huko mbele Allah kitufikisha tukiwa salama. Yani inamfanya muislamu wakati mwingine awe ana faraja ya maisha yake kutokana na yale mazito mitihani ambayo anakutana nayo. Sawa, ni ile mitihani inayofungamana na maisha ya ndoa au mitihani ambayo inayofungamana na maisha katika mahusiano mengine ambayo alikuwa nayo, kwa utayakuta humu ndani. Lakini vile vile wanasema wanazuoni kwamba haya mambo haya ambao muislamu akiyahifadhi yanamsaidia yeye kuweza kutuabikisha ahkamu za kisheria, akaishi katika maisha ambayo yanamfanya muislamu awe katika mipaka baina yake na Mola wake. Sasa sura hii, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim imejaliwa kuwekwa katika sura hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi, mpaka mwisho surati Nasi, kuondoa surati Tauba. Wakasema ni kwa sababu ya atabarruk, ni kupata baraka na istihana kwa Allah. Lakini aya ni juzu min aya fi surati Namli, ni sehemu ya aya katika surati Namli. Innahu min Sulaimani wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini imejaliwa kuwa katika hizi sura zingine kwa sababu ya kutafuta baraka na utaratibu alotupa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukizungumzia surati Talaka, aya hii iko nje ya surati Talaka, kama vile masala yanayofungamana na surati Al-Fatiha. Surati Al-Fatiha, yes, surati Al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Basmala, Bismillah ni aya katika surati Al-Fatiha au na yenyewe ni miongoni mwa sura hizi? Na jawabu ni kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Basmala sio aya katika surati Al-Fatiha, kwa dalili hadithi ya Abi Huraira na Anas, hadithi Al-Qudsi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qasamtu salati baini wa baina al-abd nisfayn idha qala al-abd bismillahir rahman idha qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mtume anapokea kutoka kwa Allah mafundisho yanayofungamana na surati al-Fatiha
Allah kaanza kusema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo ikawa tofauti na sio kwamba ni aya katika surati al-Fatiha. Kwa hata hapa katika surati Talaka tunapozungumzia bismillahir rahmanir rahim, aya hii haimo kwenye surati al-Fatiha, surati Talaka, bali ipo kama aya zingine zilizokuwa zimewekwa kwa ajili ya atabarruk. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiy idha talaqtumun nisaa fattaliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ndugu zangu katika imani, Allah subhana ameanza khitabu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyun, ya ayyuhan nabiyun. Kalima hii nabi ndani ya Qur'an imetajwa kwa ujumla wake kalima hii mara 28, ya ayyuhan nabiyun. Sasa Allah ameanza ya ayyuhan nabiyun, ewe nabi mtume, na khitabu linnabi, khitabu li ummatihi, qaida, khitabu yote anayoelekezewa nayo mtume, anavyohutubiwa mtume na Allah, ndio khitabu wanaopewa umma wake. Allahumma, itakapokuja dalili itakuja kukusisha kwamba hii ni kwa mtume, hii ni mtume na umma wake. Ya ayyuhan nabiyun, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, pindi mnapotaka kuwaacha wake zenu, pindi mnapotaka kuwaacha wake zenu, fatalliquhunna li'iddatihinna, basi waacheni katika eda zao. Wa ahsul idda, na isabuni eda zao. Wattaqullah, namcheni Mola wenu. Wattaqullaha rabbakum, namcheni Mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe wanawake hawa pindi ambapo mtakapokuwa mmewaacha, mmewapa talaka. Wala yakhrujna, wala wao kina wanawake wanapopewa talaka hawapaswi kutoka katika majumba yao, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa tu watawajibika kisheria kutolewa kwenye majumba yao pale watakapokuwa wamefanya mambo ambayo yanomchukiza Allah tabaraka wa taala, illa an yatina bifahishatin mubayyina, watakapofanya uchafu uliokuwa wa wazi, shiriki, mambo mabaya na mengineyo. Watilka hududullah, haya aliyosema Allah ndio mipaka ya Allah. Wa man yataadda hududallah, na yoyote yule ambaye atakayevuka kwenye mipaka ya Allah, akenda kinyume na vile anavyotaka Allah, faqad zalama nafsa, basi mtu huyu atakuwa ameidhulumu nafsi yake. La tadri, huwezi kujua, la'alla Allah, huenda Allah tabaraka wa ta'ala baada ya mwanamume kumpa mke wake talaka moja au talaka mbili, akabaki kama talaka rajia, takafukuja kuona, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akaingiza katika nafsi zao kitu, mume akaona ataraje, aone ah, nimemsame mke wangu, mke wangu nimekusame, turudiane. Ndugu zangu, hii ni aya ya mwanzo katika surati Talaka. Tutaisoma
kwa kuirudia katika baadhi ya nyakati kutokana na sababu tutakazokuwa tunakwenda nazo inshallah. Ndugu zangu katika imani, aya hii wamezungumza wanazuoni kwamba aya hii imeteremka kwa matukio mawili. Moja linamhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosimulia al-mufassir Ibn Kathir rahimahullah min tariqi Anas ibn Malik, na hadithi hii ya kisa hiki ameitaja Imam Ibn Jarir al-Tabari. Qala talaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Hafsa fa'atat ahlaha, Mtume Muhammad alimpa talaka Hafsa, Hafsa binti Umar ibn Khattab, talaka moja. Alipopewa talaka akaondoka kwa mume wake akaenda kwenye familia yake kwa baba yake. Kitendo kile faanzala Allah azza wa jal, Allah akateremsha Qur'ani aya hii, ya ayyuhan nabiyyun, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, pindi mnapotaka kuwaacha wake zenu wanawake, fatalliquhunna li'iddatihinna, basi wapeni talaka katika adaya, katika ada yao. Ndio sababu waloitaja wanazuoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqila lahu, Jibril alayhi salatu wassalam akateremka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajiha, mrejee Hafsa haraka, fa innaha sawaman qawaman, Hafsa ni mwanamke ambaye sawaman ni mcha Mungu, anafunga sana somu za kujikurubisha kwa Mola wake. Qawaman, anasimama sana qiyamu laili, Hafsa. Lakini sio hivyo tu, wa hiya min azwajik, huyu ni miongoni mwa wake zako, wa nisaika fil janna, na ni wanawake wako wa peponi. Huyu ni miongoni mwa wake zako wa peponi. Mtume akamrejea. Sababu gani ambayo mtume alimpa Hafsa talaka? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa talaka Hafsa. Mnajua ndugu zangu katika imani, masala ya wake za Mtume Muhammad sallam na Mtume sallam, kuna masala yanamhusu mtume kama mtume. Na hapa tuelewane kidogo vizuri. Hata babu wa bani Imam al-Bukhari, babu shamail Muhammadia, yani kuna mambo ambayo yanamhusu mtume kibinadamu kama mtume, yani mwanadamu. Yeye mwanadamu kazaliwa, kanyonyeshwa, kalelewa, kakua, yani mwanadamu ana masala wakati mwingine ya kibinadamu, mfano kibinadamu, mfano. Mtume Muhammad SAW amezaliwa kwenye jamii ambayo ilikuwa mtu anavaa kilemba, mfano kilemba, sawa. Sasa maisha yake kwa anavaa kilemba, ndio utamaduni wake ni huo, fimbo, kutembea na fimbo, bakora, ndio maisha ambayo amezaliwa kwenye fitra hiyo. Sasa leo kuvaa kilemba sio sunna, au kutembea na bakora mjini sio sunna, lakini katika masala ambayo shamail Muhammadia, yale mambo ya kibinadamu kama mwanadamu wa kawaida akiyafanya mtume,
wewe ili igeuke iwe ni sunna kwako, upate fadhila, utie nia, nafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio inageuka inakuwa nini? Kwa sunna. Mtume alikuwa anapenda sana kula maboga, maziwa ya mtini, zabadi anapenda. Sasa ni maisha yake ambayo anapenda kama yeye. Sasa ili wewe umuige Mtume, sasa mimi ninakula maziwa ya mtindi haya kama alivyokuwa anakula Mtume, hapo unapata thawabu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna maisha yale ya mtu na mkewe, ziko viko vitu ambavyo vya mahusiano vya ndani. Kwa hiyo hasa kimaumbile alikuwa mwanamke mwenye wivu sana, wivu. Sasa ikatokea baina yake na Juwairia, ambaye yule alikuwa ni Amad. Sasa Mtume sallam alimwambia Hafsa, hili baki nalo. Hafsa kimaumbile akalitoa, ndio Mtume akaitoa talaka ile. Lakini si tu Hafsa aliyepewa talaka na Mtume, Hafsa alipewa talaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ameingia kwenye ummahati almu'minin, katika ahkamu za mke. Na kuna wanawake wawili Mtume aliwapa talaka na wao hawakuingia kwenye hukumu ya ummahati almu'minin, na wao walikwenda kuolewa na watu wengine. Hao wengine hawa walibaki katika isma kwamba ni mama zetu. Kwa hata alipokufa Mtume waligeuka kuwa ni mama zetu moja kwa moja, wala hawakuja kuolewa tena. Lakini hawa wawili hawa Mtume aliwapa talaka na wakaendelea na maisha yao, wala hawakuingia kwenye ahkamu za ummahati almu'minin. Wa kwanza ni Asma binti Naaman al-Kindia. Huyu alivomuoa Mtume alimkuta, yani alikuwa Allah amempa mtihani wa maradhi. Kwa hata Mtume hakuwahi kukutana naye kama tendo la ndoa. Kwa hiyo alibaki huko huko. Mtume akampa talaka. Kwa sababu kuna masala ya uyu fi nikah. Kwa hiyo hata kuna mambo utakuja kuyaona vitu vio vya wazi, ili baadaye si katokea mkanganyiko. Kuna vitu ambavyo uyubu tahta thiyabi. Yaani kuna aibu ziko ndani ya nguo. Kwa ili salama ya ndoa ni watu kuwa wazi, bana binti yetu ana moja, mbili, tatu. Ili huko mbele sikatokea mgogoro. Sasa kuna watu huficha baadhi ya mambo, kisha baada ya muda vinakuja kudhihiri. Matokeo yake watu wanakuja kuachana. Na maradhi sio aibu. Unamwambia mtu ukweli, anajua anaingiaje kwenye ndoa. Huyo wa kwanza. Wa pili, Umaima binti Naaman Ash-Sharahi. Huyu naye Mtume alimpa talaka wakati anataka kumwendea yule akaita istihadha. Mtume akamwambia alhaqi bi ahli. Hawa kuingia katika hukumu. Sasa aya hii imenasibishwa kama anavyotaja mufassir Ibn Kathir rahmatullah alayhi, ilitelemka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumpa talaka Hafsa, kisha akamwambia amrejee. Ndugu zangu, maisha ya ndoa yani yana mambo yaliokuwa mengi. Kwa hata Mtume alikutana na yale ambayo kibinadamu nafahamu. Hata suratul ahzab ilikuja kuwaonya wake wa Mtume Muhammad sallam na kuwapa khiari wachague wabaki na Mtume au Mtume aachane nao. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu na mambo ambayo yanaojiri ndani ya maisha ya mtu na mume wake, mtu na mke wake. Kama alishampata Mtume, sisi vile vile tunayo. Kwa tunajifunza kwamba hawa ndio kina mama na hawa ndio kina baba. Inapotokea changamoto ya ndoa, jinsi gani ya kuweza kusovu matatizo kama haya. Pale kateremka aya ya ayuha nabii, ewe Mtume, kuli azwajika, waambie wake zako,
in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'akunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula wa dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Aya hii zilikuja kama khiyari. Allah anamwambia mtume kawakhiarishe mke wako mmoja baada ya mmoja, anatabaki na wewe au anataka kuondoka. Akitaka kuondoka, fabia wa neema, tutamwa kikombolea uchumba au kikombolea ndoa aondoke, lakini aya ya khiari. Kwa ni maisha yanohusiana na maisha ya ndoa. Lakini sababu ya pili iliyotajwa kuhusiana na aya hii, marawahu limamu al-Bukhari, Imam Bukhari na Imam Muslim vile vile, anna Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar ibn Khattab sahaba wa mtume Muhammadin sallam, talaka mraatahu, yeye alimpa talaka mke wake, kampa talaka mke wake, fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zama za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya ahkam kifiki sunna, fi ahdi rasulillah, kwamba hukumu hiyo ambayo tutakwenda kuizungumzia maana yake ilitolewa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake Umar ibn Khattab akajua kwamba kijana wake Abdullah ibn Umar kampa talaka binti yake, lakini kampa katika hali tofauti, hali gani tofauti? Hii hapa. Fasala Umar ibn Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar akaenda kwa mtume sallam kumuuliza andhari kutokana na hiyo talaka vipi. Faqala lahu rasulullah sallam, muruhu, muamrishe haraka, faliyurajiha, amrejee haraka, thumma liyatrukuha, kisha amuache ndani ya nyumba, abaki naye ndani ya nyumba, hatta tatuhur, mpaka ataharike, thumma tahidh, kisha aingie kwenye hedhi tena, ada ya kina mama, thumma tatuhur, akitoka sasa katika ada, inshaa amsaka ba'd wa inshaa talaka. Sasa akimaliza ada, akimaliza hedhi, akaingia kwenye tuhur, akaja kwenye utohara, sasa hapo ana khiari, imma amwache au aendelee kuwa naye. Kwa nini? Ndio akasema ndio sababu ya aya hii inayosema, ya ayyuhan nabiyyu, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa ay idha aradtum talaqihinna, mnapotaka kuwaacha, fattaliquhunna liiddatihinna ay fi waqti yastaqbilna fihi iddatuhunna, wakati wanakaribia kuingia kwenye ada zao, fi tuhur lam yujamia fihi. Sasa ndugu zangu katika imani, wakasema aya hiyo ndio sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameteremsha aya hiyo. Sheria ya dini, ndugu zangu katika imani, wanasema wanazuoni rahmatullah alayhim, katika masala ambayo yaliyozungumzwa yanayofungamana na aya hii, mwanamume kakosana na mke wake akatoa talaka, lakini talaka ile katika hali mbili. Hali ya kwanza, katika mwezi ule ametoa talaka ndio mwezi ambao yeye kafanya tendo la ndoa na mwanamke yule,
hali ya kwanza. Na hali ya pili, kafanya, kampa talaka mke wake, lakini kampa talaka wakati mwanamke yupo ndani ya ada yake katika hedhi. Akaamua, wamegombana kidogo, akageuka, bwana, nimekupa talaka, kuanzia sasa mama fulani wewe tena sio mke wangu. Je, talaka ya namna hiyo inaswihi au haiswihi? Kwa sababu talaka zimefungamana mambo manne: at-talaqa bid'i, talaka ya bid'a, talaka sunniyya, na talaka ambayo ni ya sunna. Sasa je, katika haya mtu atakayemwacha mke wake imma kwenye tuhur alladhi jamaa fi, kafanya naye tendo la ndoa, au kamwacha wakati alipokuwa katika ada yake, kwa sababu Allah anasema ya ayyuhan nabiyyu, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, pindi mnapoacha wake zenu, mkataka kuacha, fattaliquhunna liiddatihinna, waacheni wakati ule ambao utaokuwa wa eda wamemaliza, baada ya kumaliza tuhur, baada ya kumaliza hedhi yao, wakaingia kwenye tahara, hapo ndio mnaweza mkawaacha. Tena unapompa talaka, wa ahsilu idda, isabuni ile eda ya masiku ambayo wewe umempa talaka. Wakasema wanazuoni, man talaka mraata wa hiya haidh, yule ambaye mwenye kumwacha mke wake, wa hiya haidh, na mwanamke yule katika ada yake, hal tahsabu alayhi hadhihi at-tatliqa, je, inahesabika kwamba ni talaka? Jumhuri ulama, wanazuoni walokuwa wengi, nikisema jumhuri ulama na kusudia wanazuoni ambao walokuwa ni wengi, dhahaba jumhuri ila uqud, kwamba mwanamume ambaye atakayempa talaka mke wake akiwa kwenye hedhi au kwenye tuhur alladhi jamaa fihi, basi talaka inakaa. Lakini mwanaume ana dhambi, mwanaume kufikitendo kile ana dhambi kwa kufanya vile. Sasa utakuta Waislamu wengi wanapata madhambi kwa kuacha wake zao katika talaka unaozitoa wakati wake zao wako kwenye ada zao. Lakini dhahaba jamaa minhum ila adami uqud, kuna wanazuoni waliokuwa wengi mno wakasema, mwanamke yote anayeachika kwa mume wake lakini amepewa talaka akiwa kwenye ada yake, talaka ile haiswihi. Kwa nini haiswihi? Wakasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha Abdullah ibn Umar amrejee mke wake. Ndugu zangu, masala haya Ibn Baz rahmatullah alayhi, mwanachuoni mkubwa huyo, anasema talaq al-haid la yaqa'u fi asah al-qawlayn, haiswihi kwa kauli hizi mbili. Haya tunayazungumza kwa sababu ili Muislam achukue tahadhari, ikiwa inaswihi au haiswihi, basi yeye afate utaratibu aliotufundisha nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inapotokea masala ya ikhtilaf, inaswihi au haiswihi, basi yeye ni jukumu lake afate ile njia ambayo Allah alikuwa amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema khilafa liqawl jumhur, fa jumhur ulama yarawna annahu yaqa, wanazuoni wengi wanaona kwamba akimwacha wakati ambapo yumo ndani ya ada yake, kutokana na aya hii, basi talaka inakaa. Lakini anasema walakin as-sahih min qawli al-ulama alladhi afta bihi ba'd at-tabi'in wa afta bihi Ibn Umar radiyallahu anhuma wa huwa sahibu al-qissa wa ikhtarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa at-Tilmidhi al-Allama Ibn Qayyim rahmatullah alayhi wa al-jam'u min ahli al-ilm
anna hadha talaq la yaqa'a, kwamba yoyote anayemwacha mke wake katika ada yake talaka haisi. Swali, Waislamu wangapi leo ambao huwaacha wake zao wakiwa katika ada zao? Masala ni ikhtilafu za wanazuoni. Wako wanaosema atalaka yaqa, wa huwa jumhur ilmu. Wako na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Abdullah Ibn Umar wa Ibn al-Qayyim na wengine wote wanasema atalaka lam yaqa. Sasa ikiwa talaka haisi na mtu kamwacha mke wake katika hali ile, huyo mwanamke atabaki katika dhima ya kuwa ni mke wa fulani. Je, mwanamke huyo baada ya miezi mitatu talaka haisi, ye kaona kwamba ametoka? Walmutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalatha qurun, imalizika miezi mitatu ya edda wa ahsul idda, kaja kuolewa, je ndo ile itakuwa ni sahihi? Kwa kauli hii jawabu haitakuwa sahihi kutokana na kauli hii. Sasa kwa nini sisi tuingie kwenye ikhtilafu ya imekaa au haijakaa? Tukifuata mafundisho ya Mtume Muhammad SAW aliyomwelekeza Umar ibn Khattab amwamrishe mwanae amrejee kwanza, kwa maadamu yumo ndani ya ada yake amrejee kwanza, kisha akimaliza abaki kwenye ule utahara wake, akiingia kwenye hedhi tena kwenye ada yake, hapo tena ndio ana hiari ampe talaka kabla hajamuingilia lakini ampe talaka au amwache aende zake. Ili Muislamu abaki salama, lazima aende na mwongozo huu aliofundishwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna masala mengine hapa. Idha talaqa imra'atahu hali haidhiha au fi turi asaba fihi wa lam yatabayyan hamluha hal yaqa'u talaq? Vile vile, je akimpa talaka mke wake katika hali ya ada yake au katika tahara ambayo yeye alimuingilia mke wake lakini hakujua, je mwanamke yule alibeba ujauzito au hakubeba ujauzito, je talaka ina sahihi au haisi? Wakasema wanazuoni akthar ahli ilm ala anna talaq yaqa wa ya'thamu rajul, katika hali ile talaka itakaa itasihi, lakini mwanamume atapata dhambi. Kwa nini apata dhambi? Kwa sababu amekhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala, idha talaqtumun nisaa fattaliquhunna li'iddati wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Sasa hapa amekhalif amri ya Allah, na hapa Allah ameamrisha kwa mwanamume atakayefanya mambo haya atapata dhambi japokuwa talaka itasihi. Bali Ibn Munzir rahmatullah alayhi wa Ibn Abdul Barri wamenukuu ijma'a ya wanazuoni kwamba atakayetokea akafanya hivi basi talaka itasihi na yeye mwenyewe atakuwa amepata dhambi. Ndugu zangu katika imani, imetokea idha talaka imra'atahu wa hiya haidh, mtu kamwacha mke wake, mke kwenye ada yake, kisha kaambiwa bwana mrejee, sheria inasema mrejee au ni wajibu kumrejea, kaisha mwacha. Kwa tukichukulia kwamba talaka imekaa, je amri itamwajibisha mwanamume aliyetoa talaka amrejee mke wake? Wakasema wanazuoni ambao dhahaba taifatu min ahli ilm ila ujuhu
almurajaatun alayhi, wasema ni lazima mwanamume amrejee mke wake, lazima maadamu alitoa talaka na talaka ile akiwa mwanamke katika hali ya nini, ya adha yake. Lakini kwa sharti, sharti gani? Ma lam tanqid iddatiha, maadamu idda yake itakuwa ikumalizika. Ikiwa ikumalizika, anaomba amrejee haraka. Ikishamalizika, talaka imekaa, lakini mwanaume ana nini? Ana nini? Ana dhambi. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema hapana, ni istihbab, ni sunna kumrejea akitaka. Asipotaka, basi hana lawama ya aina yoyote. Kwa ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo yanofungamana na kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fattaliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddah. Ndugu zangu katika imani, na haya tutakutana nayo huku mbele, yaliokuwa mengi yanafungamana mambo ya edha na kadhalika. Kisha Allah anasema wattaqullah rabbakum, mcheni mola wenu. Rabbakum, rabbu bimaana mlezi, yani mcheni Allah rabbakum ambaye ndio mlezi wenu. At-tarbiyatu Allah yanqasimu ila qismayn, yani malezi ya Allah juu ya viumbe vyake, waja wake, yamefungamana na sehemu mbili kuu, tarbiyatu am wa tarbiyatu khas. Tarbia ambayo ni am, ya pamoja, malezi ya Allah kwa waja wake, Waislamu, wasio Waislamu, wanyama, samaki, ndege na kadhalika, watu wote wako chini ya riaya ya Allah, malezi ya Allah juu ya waja wake. Halafu kuna hasa haya malezi haya yanawahusu waumini peke yake ambao walomkubali Mola wao. Dalili, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahili Allah rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote. Tarbiyat khas, ile Firaun, aya katika surati Taha, Firauni alipomuuliza Musa na Harun, qala faman rabbukuma ya Musa, nani mola wenu ewe Musa? Huyu mnayesema kwamba ni mola ambaye ana nguvu, muumbaji, mwenye kuhuisha na kufisha, ambaye nisiyekuwa mimi, huyu mwenye sifa hiyo, hebu tupe sifa yake ni ipi? Faman rabbukuma ya Musa, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqa thumma hada, mola wetu yule ambaye aliyekipa kila kitu umbile lake, thumma hada, kisha akakiongoza kwa malezi yake, ikawa ni khas kwa waumini. Wattaqullah, namcheni mola wenu. Hii kalima takwa, ndugu zangu, imetajwa ndani ya Qur'ani hii tunaosoma msahafu karibu mara 258, kalima takwa. Wattaqullah, mcheni mola wenu. Wattaqullah, mcheni mola wenu. Tena Allah katika rabbakum, ambaye ndio mlezi wenu. Nyinyi ambao mnaoacha wake zenu, mnaamiliana nao, mmefika mahala mnataka kuondosha mkataba. Maana talaka ni hili aqdi, nikah, ni kufungua ule mkataba wa ndoa. Sasa mnataka kufungua mkataba huo, mcheni mola wenu ambaye ndio mlezi wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe hawa kina mama katika majumba yenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Leo ndugu zangu katika imani, wanamume tuliokuwa wengi, tunapoona maslaha baina yetu na wake zetu yamekwisha, mwanaume anampa talaka mke wake,
kisha anamwambia bwana ondoka katika ondoka kwangu hapo nenda kwenu. Talaka rajaiya kisheria ya hukumu anabaki kama mke. Hii ni adabu tu. Ikitokea mwanamume amekufa au mwanamke amekufa, huyu mwanamke akiwa amekufa mume wake atarithi kwa mujibu wa sheria. Kama kaacha mali na watoto kadha wa kadha, moja ya nane. Kama na watoto, kama hana watoto, ima tarithi thumni au sudus. Pamoja kwamba kapewa ni talaka moja, maadamu atakayekufa akiwa amekufa mume ndani ya muda ambao eda haijamalizika. Sasa sisi wako wangapi leo anampa talaka mke wake, alafu anaacha kumhudumia si kwa 100 wala 200 wala sakana wala taamu wala nafaka zote, anampa talaka kwisha wala hamhudumii. Mwanaume wa namna hii anapata dhambi. Ukishampa talaka mke wako, basi ikiwa talaka rajaiya bainulki sughra, ina maana unawajibika kisheria kumfanyia kila kitu, kwa maana ya huduma zote za msingi anazopaswa kupata mwanamke. Wala yakhrujna, wala wao wanawake wasitoke. Wanaume wajawafuza, lakini wao wenyewe wasitoke katika majumba. Nishapewa talaka, mimi naondoka, naenda kwetu. Sheria anatakiwa abaki ndani ya nyumba, kwa sababu hiyo ni adabu tu Allah amempa. Kisha Allah akasema illa an yatina bifahishatin mubayyinah, kuna makosa ambayo yakija yakavuka kwenye ustaarabu yakawa yako nje ya ustaarabu fulani, pengine mwanamke haswali au mwanamke ameleta ugomvi wa kufanikisha baina ya mume na familia yake, mzazi wake, au mambo ambayo tuhuma za uzinifu au ushirikina, fahisha yanatusha mabote mabaya, Allah hayaridhii. Ikitokea hivyo, tuhuma mbaya ambazo zinaonekana karina yake zinakwenda kwenye mazingira ya kwamba unaweza kutokea ugomvi mkubwa hapa, basi illa an yatina bifahishatin mubayyinah, isipokuwa yule mwanamke akaleta uchafu uliokuwa wazi ambao unaonekana kwamba kweli mwanamke huyu katenda matendo haya mabaya. Watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Yani jukumu hili la kutokumtoa mwanamke kwenye nyumba au mwanamke mwenyewe kutoka katika nyumba yake asitoke wala mume asimtoe. Kwa nini? Tilka hududullah, hiyo ni mipaka aliyopanga Allah. Sasa Allah anasema wa man yataadda hududallah, yoyote yule ambaye atakayevuka kwenye mipaka ya Allah akenda kinyume na mipaka ya Allah, faqad zalama nafsa, amejidhulumu nafsi yake, yani tayari amejiweka sehemu ya kupata adhabu kwa Allah tabaraka wa taala. La tadri, huwezi kujua, la'alla Allah, huenda kwa Allah tabaraka wa taala, la'alla Allah, la'alla litarjih, yani la'alla Allah, huenda Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, wakati ule wa eda mwanamke yumo nyumbani, huenda Allah akaingiza kitu katika nafsi zao. Ina maana mwanamume akaingiwa na huruma akaweza kumrejea mke wake, kwa sababu wanasema wanazuoni, mwanamke anapopewa talaka ambapo talaka rajiia, anatakiwa pale sasa afanye kila linalowezekana, kama ni kujipamba ajipambe sana,
kama ni kauli, awe mwenye kauli nzuri sana kwa mume wake, mpaka afikie mahala mwanamume aone bana nafsi hapana, huyu ni mke wangu, tumetoka mbali. Awe msamaha. Asiwe katika, yani sasa ikitokea jazba za mwanamke na maugomvi, kisha mwanamke chumba kingine, mwanamume chumba kingine, wote wakali, hapa itakuwa swala gumu. Lakini Allah anasema wakibaki ndani ya nyumba wakaishi kama mtu na mke wake, mwanamke anapika chakula, wanakaa, wanakula, chumbani wanakwenda wote, wanalala, wanaamka, hawaingiliani. Maana ukiingiliana masala mengine yanakuja huko mbele. Wako pamoja, wamekaa, wanazungumza, wakana watoto, yani nafsi zao zipo kwa pamoja. Hapa ukaribu wao wakuja zaidi kurudiana ni kwa jambo la karibu zaidi. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ndiyo yani sababu nuzul ya aya kuteremka, imekusudia sababu mbili. Ya kwanza ni kisa cha Mtume Muhammad SAW kumwacha Hafsa binti Umar, na ya pili kisa cha Abdullah ibn Umar ibn Khattab cha kumwacha mke wake akiwa ndani ya ada yake. Hafsa radhiallahu anha alitoka katika nyumba baada ya kupewa talaka. Abdullah ibn Umar alimwacha mke wake akiwa ndani ya ada yake. Ada ni ile mzunguko ambao Allah anawapa kina mama maumbile yao, yani ada zao za kila mwezi, ada zao za kila mwezi. Haya ndugu zangu ni machache ya ufunguzi wetu wa darasa zetu. Inshallah Allah kijalia kesho tutakwenda kuangalia ahkamu mbalimbali zinazofungamana na mwanzo na aya hii ambayo wametaja wanazuoni kufungamana na yale ambayo yanahusiana na hukumu za kisheria wakati mwanamke anapokuwa yupo ndani ya ida yake. Alhamdulillah. Kama kuna swali lote katika hapa nilozungumza, makuna tunaendelea na umemua mwanamke, mmegombana, kaenda kwao kakaa mwezi mmoja, afu kaolewa. Sio kwamba hayapo, hayapo, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Waislamu wanatakiwa waone huruma mashehe zao, wafundishaji wa ndoa. Kuna kisa hiki kimenikuta mimi mwenyewe, na sio kimoja, viwili vitatu kama hivyo. Wajua sheria ya dini, sheria ya dini ya Uislamu kwenye kufungisha ndoa, kwanza huyu shekhe na wale mashahidi kwamba wanakwenda nyumbani kwa bibi harusi, chumbani kwa bibi harusi, sheria ikubali shekhe yule sio mahrimu wako, sio, unanielewa? Yani shekhe sio mahrimu. Wajua kuna mashekhe ikitokea ndoa, ndio mfungishaji wa ndoa, mmeza mkaenda pale nyumbani kwa bibi harusi kabla mjafikisha ndoa, jamani tuchukue ushahidi, wanatoka shehe na mashahidi mpaka chumbani kwa bibi harusi. Bibi harusi keshapambwa hina mpaka hapa, nguo kadha, ndio maisha yako, unaelewa? Na umekubali kuolewa na Abdul Fattah, nimekubali, mahari yako umekupa kwa shilingi ngapi kadha, umekubali. Haya, wanatoka pale, jamani nakubali, fuata ndoa. Uislamu haukubaliani mambo kama haya. Shekhe anaruhusiwa kwenda kuongea na yule binti sehemu moja tu, yule binti akiwa sio wazazi kasilimu, wazazi wake sio Waislamu, hana wali. Mtu anasema as-sultani waliyun man la waliya, sawa? Au imetokea kadhia ambayo ndoa ina shubha fulani, kwa dharura ile ndio tunataka kuuliza. Sasa mashehe hawezi wakafika mahala wakaanza kufungua kurasa, wewe unaoa kwa fulani, yule mwanamke alishawahi kuolewa, alishaachika, alikadhaka, sio jukumu la shehe. Hii jukumu la wali, baba
kaka, ammi, babu, binti yake, si umeelewa eh? Shekhe hapa anakuja ni kama shahidi aliyofanya ufungishaji wa ndoa, kwa sababu mamlaka amempa yeye ufungishaji wa ndoa. Unanielewa? Sasa mimi nilikuwa kwa msikiti. Ah. Nikafatwa siku moja. Shekhe bana, kwa fulani unahitajika bana. Yule alinifuata mtu naheshimia naye. Kuna kadhia nzito sana. Nikaenda. Fika pale alumu nikaenda kazungumza. Eh, vipi? Waloniita ni upande wa mwanamke. Aya, bismillah. Eh. Akanielezea. Nika basi inshallah, nitamuita mwanaume. Mwanaume nikamuita, nikaongea naye. Nikajua hapa ndoa tena hamna. Lakini mwanaume anatamani kuishi na mke wake. Mimi mtaka zungumzie ni vitu vinaweza kujitokeza katika maisha yetu. Ambayo umesema wewe. Muhimu nivona mimi masuala ya ndoa hakuna, nikanyanyua juu zaidi. Ndoa ikaachika. Niko airport nataka kuondoka. Yaani nimekaa hapa, akaja ndugu wa yule mwanamume. Akaba shekhe bana, ndoa tumevunjika, tumeachana, yaani tumefanyika khulwa. Sio mahali. Baada ya wiki niko airport nasubiri ndege kusafiri. Naona mwanamke mmoja na mwanaume wanamka wanakuja kumsalimia shekhe. Kumbe ndoa imekuja kufanyaje? Ndani ya wiki moja wameachana kabla hajakaa hata eda. Hata al-istibra bi haidatin wahid ndoa imefungwa. Sasa shekhe huwezi kumlaumu. Sio jukumu lake la kuuliza. Jukumu ni waliza. Ndoa inafungwa. Lakini ndoa ile ni bati. Mwanamume amemuoa mwanamke ambaye ana binti yake ambaye kwake anaitwa Rabiba, baba wa kufikia, si ndio? Baba wa kufikia. Yule baba wa kufikia hana mamlaka kutoa idhini ya yule mwanamke kuolewa kisheria. Wako wanawake wangapi wanaficha, wanamkasimu madaraka kwa ume zao waliokuwa nao, wakati baba wa mtu ni mwingine. Yule baba anatoa idhini. Mambo ya sheria ya ndoa magumu. Yataka utaratibu tu. Au nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kaka na dada wamezaliana na huyu. Mama huyu mmoja. Lakini mama kila mmoja na baba yake. Ina maana kijana wa kiume ana baba yake na binti ana baba yake. Sio, sio shatika wapi? Sio kwa baba na mama. Yaani ni kaka lakini sio wa baba na mama. Yaani kijana wa kiume baba yake ni mwingine na kijana wa kike binti wa kike baba yake mwingine. Mmenielewa? Maana duko sisi jioni mogwe fomu. Yule kijana kaka hana mamlaka kumwozesha ili kumwona dada yake, kwa sababu nasabu yake sio yeye. Mmeelewa? Eh? Yaani haya mstaki kuyafuta, mimi naona kukutana naye huko mbele. Lakini tunatia ndio hiyo. Ndio kukutana huko mbele. Bali kuna wajomba, hapo ndio mbaya zaidi. Kuna watu wanakwenda idhini mjomba. Mjomba yake keshatoa idhini. Wajomba hata kama tutawakusanya wakawa wengi CCM Kirumba ground ikajaa, hawana mamlaka ya kuozesha wale kutoa idhini ya binti kuolewa. Kwa sababu binti nasabu yake ni upande baba. Lakini kuna watu wanaozesha wajomba. Hao amjiona ndugu. Wajomba ndio watoa idhini. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafungamana. Na hasa katika mlango wa ida. Hapa ndio kwenye gogoro kubwa sana tutakutana nalo kwa mambo ya ndoa. Yaani mwanamke, unajua, nimalizie kauli mara moja. Wanaweza kugombana mtu na mke wake.
Mgombana kabisa. Mwanamke kwao Bukoba, mwanaume kwao Mwanza. Hawajaachana, wamekaa miaka 20. Madamu hawajaachana. Siku mwanaume anakufa, mwanamke yule anahitaji lazima kaeleza. Amesabika ni nathari. Madamu alikotoka talaka. Masala yale ya dhambi kwa mwanaume akumhudumia mke wake ijabidi sheria ikae kwa gani? Si unanielewa? Au mwanaume hawachani, wanabaki tu wameruniana. Mimi bwana ni tumekofisha simwachi. Ndio umwachi, ndio hujamwacha. Maadamu ni mwanamke hakufuata sheria kutafuta kula ukadhi kwa jeu kwenda kuzungumza mpaka talaka yake. Maadamu atabaki hivyo hivyo, ina maana mwanamke atabaki yule. Kwa siku ikitoka talaka, na kusudia siku imetoka talaka, yule mwanamke sasa, mimi nimeishi, mimi sipo kukutana naye kwa sisi na miaka 20 siko naye, miaka 10 naweza nikaolewa hata leo. Ndio hoja yangu. Yaani kule kutokuwa pamoja, hata kama miaka 20, hata miaka 10 hamkai pamoja, madamu ukitoka talaka, ina maana atabaki ni mke. Siku talaka ikitoka, huwezi kusema leo alhamdulillah talaka katuma, kesho ndoa inafungwa. Kwanza kaeda, ikimalizika eda ndio hapo anaruhusiwa kuolewa. Kuna makosa mengi yanakuja ukaa katika milango kama hii. Jamani, haya ni mambo unazokaa na mwanao miaka 20, miaka 10. Afro huyo huwa na sikiza bana, huyo akurithi. Ubaba, ubaba yatakuwa ni umi. Ubaba anafungamana upande wa mama. Huyu ni sinekuwa halali. Sasa inakuwaje? Kuna watu ambao wanawafungisha ndoa hapa hivyo. Mtu mwingine ana ndoa miaka 15, watu wakula wali na magari na manini na michango, watu wakaa, kisha anakuja kubainisha huyo mtu shekhi hapa, anamwambia hapa bana hukumu ndoa watoto wabaki sahihi kwa sababu ilikuwa masala yani ujahili. Lakini ndoa tutakufundisha huko, tenganeni kwanza, afu kila mtu achukue kwanza time yake kwanza, atubie kwa Allah kwa makosa yake, afu ndo bariki ndio kwa kufundisha ndoa. Na afanya sana. Sasa yani ukikaa vibaya utaingiza kwenye jamii watoto ambao pengine wa nje ya ndoa wakaja wakaishi. Mbona? Na masala kama haya. Kwa hiyo ni milango ambayo tutakwenda nayo Allah ajalie. Yaani kheri. Labda niulize tu swali vipi? Wako wangapi yani wanatambua kwa zina ya watu wao? Wengi. Yaani anatambua watoto wa zina ni watoto wao. Kabisa. Wako wengi katika jamii yetu hii. Kuna dalili ya nyinyi kusema huyu bwana ni mtoto wangu, mtoto wangu. Dalili yake ni ipi? Anakwambia bwana Sheikh, nimesikia kuna hadithi ambayo ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, hadithi ya Abi Huraira, kisa cha Jureyj, maarufu kama Jureyj. Yaani Jureyj mtu anasema lam yatakallam fil mahdi illa thalatha min bani Israil. Hawakuzungumza wale watoto wadogo vichanga katika mahdi katika bani Israil isipokuwa ngapi? Watatu. Isa bin Maryam wa sahibu Jureyj na yule wa Jureyj huyu na yule ambaye katika Qur'an kisa ashabu al-hudud qala ya umma ittaq ya umma isbir fa innaki ala al-haq ila al-turuq al-mawt kisa ashabu al-hudud. Sasa huyu Jureyj kifupi yani ndugu zangu wanaostadili kwamba mtoto wa zina yalhaqu bi abihi unamkutanisha na babake kwa kisa hicho.
kwamba Jureyj alikuwa ni mcha Mungu sana. Sasa kuna mwanamke wa Kiyahudi ambaye alikuwa ni mhuni malaya. Yule mwanamke akasema, nyinyi bwana Jureyj msema ni mcha Mungu, mimi nitawangoja niwaonyesheni kwamba sio mcha Mungu. Kwa sababu alikuwa ni mzuri yule mwanamke. Akaenda kwa Jureyj, akaenda akamkuta anaswali. Akamwita Jureyj, Jureyj, wallahi yule bwana hakumgeukia hata kidogo. Basi yule mwanamke kwa kufedheha kwamba alitaka mimi nitamfitinisha Jureyj, alimshindwa, akaona ala, hata kufanya machafu na mimi. Akaenda mpaka kwa mchunga wanyama kule polisi, akatenda naye fahisha, akabeba ujauzito, akaja mjini na mimba kubwa. Vipi tena hapa? Siliwaambia bwana Jureyj. Jureyj, Jureyj. Jamani, Jureyj, Jureyj. Basi akazaa. Wale Bani Israeli walikuwa wanamfanyia ihtiramu kubwa sana na Jureyj. Kabila la mcha Mungu. Sasa walipokwenda wakamshika yule mtoto wao. Huyu ndo Jureyj, mleteni Jureyj. Alikuwa Jureyj. Yule bwana alitengeneza kijumba pembeni ya mji. Waja wema wote walikuwa wanapenda kujitenga kwa sababu wafanyie ibada huko. Wakaenda wakabomoa kile kijumba. Wakaambia wewe mbongo mkubwa, mcha Mungu gani mzinifu mkubwa wewe. Wakabomoa kile kijumba bwana. Basi wakatoka naye kule. Wanamkokota mpaka yule mwanamke. Jamani, kuna nini? Wewe umezini na mwanamke ukambebesha mimba mwanamke, leo unazaa mtoto wa nje ya ndoa wewe. Kwa sababu wao ilikuwa ni aibu bali sana. Kamini wewe umezaa na mimi, acha usimwanao. Akaambia niacheni, niacheni. Jureyj akaswali rakaa mbili kutaka msaada kwa Allah, kisha akachukua kijiti ile akaenda kumgusa yule mtoto, akaambia Ibn Man anti, wewe mtoto wa nani? Yule bwana, yule mtoto akasema, bwana mimi bwana ni mtoto wa mchunga wanyama fulani polini kule. Ah, samani, huyu mwanamke mtendi tukujenge cha dhahabu, jumba la dhahabu. Akamwambia, ah, nataka machikie kile cha samani. Sasa hadithi kwamba kitendo kiko cha zina. Kwa hiyo mtoto kanasibishwa kana kwa baba. Wakasema, "Naam, mtoto yalhaqu bi abi, wa zina yalhaqu bi abi." Sasa wale wasema, "Hapana, la yalhaqu bi abi." Wakaja na dalili chungu mzima. Miongoni mwa dalili wakasema, kwanza shar'u man kana qablana laysa shar'u lana, sheria za wale waliopita wa miaka ya nyuma za mitume wa nyuma hazikuwa sheria zetu sisi. Mtume kaja na sheria yake. Hilo la kwanza. La pili, hadithi mutafaqun alayhi, mtume anasema alwaladu lilfirashi wa lilahiri alhaja, mtoto ni yule anayepatikana kwenye ndoa. Mzinifu anapata jiwe, hana lote. Ndio maana dalili ya kisheria hata ndani ya Qur'ani, ikitokea mwanamume kamtuhumu mke wake swala la uzinifu, wakaenda kwa kadhi, sheria mambo manne. Kwanza alete uthibitisho, mashahidi wangapi? Wanne. Waadilifu, asipoleta tutamnyuka viboko 80 hadi al-qadhi. Imeshindikana, tunamwambia bwana, sasa hapo fanyeni kiapo ili usipigwe viboko 80. Ndio ile kiapo cha liana na kuta baina yao, ndio ambao Allah kataka kasote no. Sasa mwanamume ndio nakusudia hapa, mwanamume kama katika kiapo kile anamtaja na mtoto yule, ndio hapo mtoto la yalhaqu bihi, hata kukutanishwa na yeye. Sasa huyo azinifu, uzinifu, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kwa Allah, huyu mwanamke amefanya matendo hayo na mwanaume mwingine, mimi sijui, ndio maana kaiba ujuzi sio wa kwangu. Kama viapo vya Qur'an, si ndio? Na mimba hiyo sio yangu, hapo ndio nakuta hajataja hapo mtoto apate na wakwake. Ndoa mtume akasema ile ndoa ndio mtaka.
Hadithi nyingine marawahu al-Imam Ahmad fi sahih min tariq Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi huwa Abdullah ibn Amr ibn al-As anna Rasul alayhi salatu wasalam qala anna waladu zina la yalhaqu bi abihi. Mtoto ambaye kapatikana katika njia ya nje ya ndoa hakutanishwi na baba yake, nasabu yake inakwenda upande wa mama. Sasa huko tunaishi ni yani tunahitaji yani mazoea shakala bakala mazoea tu, kwa sababu hataki kufisha mafundisho kama haya. Inshallah Allah kijalia kesho tutaendelea na mambo ambayo yanohusiana na haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allahi wa rasulihi fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.